Kero tuguchaka netaro yumuraibuense Dr. William Ruto asorogongo Luo Nyanza asebono ni gare ase county ya Siaya abwasale gani wano mgavana buye county yo James Orengo na baraibande koru asorogongo Luo Nyanza Dr. Ruto nigo aikera na chi county au au asogo chakia na kuigura emirubilio yeserekari yue guchago konya mono aba menyi koru asorogongo Luo Nyanza ndegekegeke muraibuense na alingase orogongo Luo Busi asobaiga chagetie na kuigure merobilio au au maiga yaye kogenda asorogongo Luo Nyanza bunuru chavu ase TV yao tumekubaliana ya kwamba nyinyi kama wananchi mumemaliza kazi yenu mumetuchagua tuko na MCA tuko na mbunge women rep governor Seneta Rais. Sasa kwa sababu mmemaliza kazi yenu, sasa kazi imebaki ni sisi kuwafanyia kazi hata na nyinyi. Sini kweli? Sini kweli? Bado iko uchaguzi mwingine hapa katikati kweli? Si uchaguzi mpaka 2027. Hapa katikati jameni si tufanye kazi? Ama mnasema namna gani? Ndio sababu hiyo leo mimi nimekuja hapa mambo manne ya muhimu. Nimekuja hapa maneno ya stima. Mimi naelewa ya kwamba stima haijafika kwa nyumba ya wananchi wengi. Na mnajua ile program tulikuwa nayo, program ya last mile connectivity, ilikuja ikakwama. Lakini mimi nawatangazia sasa, tumeikwamua na tumeweka pesa ya kutosha. Hapa Siaya tumewapatia bilioni moja na laki tatu, 1.3 billion. Tunataka kuunganisha wananchi 1017 wapya katika huduma ya stima. Na hiyo ni phase 1. Phase 2 tunapangana kabla ya December. Huyu Opio Wandai ambaye ni waziri wangu sasa ya mambo ya energy ataenda amalize negotiation kwa sababu pale tutapata another 24 billion shillings. Ndio tufanye phase 2, tuongeze watu ambao watapata stima, ndio tuondoe ile ubaguzi wa samani. Ati ili upate stima lazima ujulikane. Tumesema hata kama ujulikani, sio lazima ujulikane na chief, sio lazima ujulikane na mzee wa mitaa, kila Mkenya apatiwe stima. Nyinyi mnanielewa? Na ndio nimekuja kuianzisha leo hapa Siaya. Nimeanzisha hiyo mpango kule Mageta. Lakini itakuwa ni mpango ya Siaya mzima na Kenya mzima. So nyinyi watu wa hapa mjipange. Na tumekubaliana na wabunge wenu. Akiwemo huyu mbunge wenu anaitwa Atandi. Eh? Nasikizeni. Si namna hiyo? Na vile mnajua huyu mbunge wenu ni mtu msumbufu sana. Ananisumbua sana. Mara ananigombanisha. Sindio? Ndiye ameniambia lazima nifike hapa Alego Usanga. Sindio? Na sasa nimempatia pesa ya kueneza stima. Sindio? Hapa nimempatia karibu milioni 200 ya kueneza stima. Tunaelewana? Sasa hata na nyinyi mumwambie anipeleke polepole.